Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Cake. Channel leo nitawafundisha namna kupika mini half cake ama half cake ndogo ndogo kwa kutumia mahitaji madogo sana na rahisi. Kwa kwanza nitakuwa na sukari nusu kikombe, mayai mawili, alafu nitaweka mafuta ya kupikia vijiko vitatu vya chakula. Alafu nitachanganya vizuri mpaka itakapoanza kutoa povu. Mahitaji yote nitaweka kwenye description box ili uweze ku notes vizuri, na utachanganya vizuri mpaka itakapoanza kutoa povu na uweke sasa hiliki nusu kijiko cha chai. Kama utataka kutengeneza nyingi zaidi unaweza tu ukazidisha vipimo. Na utaanza sasa kuweka unga vikombe vitatu na robo tatu. Yani kile kikombe cha mwisho cha nne unatoa, unakijaza vizuri alafu unatoa robo kikombe. Na isi utakuwa unanielewa hapo. Utachanganya vizuri kwa kutumia mwiko. Hii stage hautakiwi kukanda kwa kutumia mkono, maana utakanda unga wako kwa muda mrefu. Na utaweka baking powder kiasi cha kijiko kimoja cha chai, alafu utachanganya vizuri kabla hujaendelea na steps nyingine. Baada hapo tutaweka maji kiasi cha nusu kikombe. Haya maji ni ya kawaida tu, sio ya moto wala sio ya vuguvugu, ni ya kawaida. Utaweka kwanza nusu kikombe kuendelea kuchanganya, maximum tutatumia kikombe kimoja cha maji. Kwa hapo utaweka kwanza nusu kikombe alafu tutaongezea kikombe nusu tena baadaye. Kwa unga wako utakuwa kama hivyo, unanata vizuri na ndo hapo tutakwambia kwamba hautakiwi kukanda unga wako. Kwa hiyo ukishamaliza kukanda, yani ukishakuwa kama hivyo, ndo utaanza kukanda kwa kama dakika moja hivi unga wako utakuwa tayari. Hakikisha huukandi unga muda mrefu. Kama hivyo utakuwa tayari. Itaanza sasa kutengeneza balls kubwa kubwa ambazo nitakata katikati ili kutoa vibolts vidogo vidogo vya half cake vyangu. Na hisi mtakuwa mnanielewa hapo. Ninatengeneza hizo donge kubwa kubwa hapo. Alafu baadaye nitakuja kukata katikati nusu huku nusu huku. Alafu ndio nitaanza kutengeneza vishape vidogo vidogo vya half cake zangu. Kama unavyoona hapo iko tayari. Muona nimekata katikati kwa vikatoka viwili. Yani kwenye ile donge moja litatoa balls viwili ambavyo ndio vitakuwa vidogo vidogo kama hivyo. Weka pani yako kwenye moto na uweke mafuta. Hakikisha mafuta yako yasiwe ya moto sana. Yani yawe ya size ya kati. Ukiweka hivyo ianze kuchemkia mdogo mdogo kama hivyo. Kwa utaanza kuweka sasa half cake zako. Half cake zetu sisi hatujazikata kokote na ndo zikawa ndogo ndogo kama hivyo, lakini zitakuja kuwa kubwa kubwa kiasi. Zitapanda yani zitaumuka kwenye mafuta. Hakikisha moto wako ni mdogo mdogo huku unaenda nao hivyo. Yaani unakuwa unaongeza kidogo kidogo mpaka moto wako utakapokuwa mkubwa kiasi. Moto angalau mara kwanza uwe mdogo ili ziweze kuiva ndani na ziweze kupasuka vizuri. Ukienda nao moto mdogo mdogo mpaka mwisho, half cake zako zitanyonya mafuta. Kwa hiyo utakuwa unacheza na moto. Ukishachanganya vizuri hivyo kwa kutumia stick na kwa unazigeuza geuza ili ziweze kupata golden brown nzuri na ziive ndani vizuri, na ili ziweze kupasuka tena nje vizuri. Utazitoa zikiwa brown hivyo vizuri. Weka katika chombo chako cha kuchujia mafuta kama kuna tishu. Okay, baada hapo tena mafuta yako utayaacha tena yapoe kiasi, alafu ndo utaanza kuweka sasa half cake zako. Utakuwa unazigeuza geuza hivyo ili ziweze kupasuka na ziweze kuiva vizuri ndani na zipate golden brown nzuri. Kama unavyoona hapo ziko tayari. Nitazitoa katika mafuta.
Kama ni mpya hapa, please na kumbo saji kusubscribe na kubofia kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Nitavunja moja muweze kuona. Kama unavyoziona hapo ziko moto moto, zimeiva vizuri kabisa ndani na ni tamu. Please na kumbo saache kune follow Instagram na tumia George's Cake Chain, TikTok George's Cake Chain na watakia siku njema. Bye bye.